103.6 Radio Kibla10 FM. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، فصلوات ربه وسلامه عليه. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، واشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، ألا فقد فاز المتقون. baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusia ndugu zangu katika imani, bila kusahau kuhusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wale wote wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tupo katika mwezi wa Dhulhijja na katika masiku ambayo kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa taufiki ya kutekeleza ibada hii ya hija, wapo katika kuikamilisha ibada hii. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakamilishe ibada hii salama na warejeshe katika miji yao salama, na kubwa zaidi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu hija yao iwe ni mabrur na dhambu maghfur, iwe ni hija yenye kukubalika ambayo itapelekea wao kufutiwa madhambi, kwani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hija ambayo imekubaliwa mabrur inamfanya yule aliyetekeleza ibada hiyo arejee katika mji wake kayaumin waladathu ummu, kama siku aliyozaliwa na mama yake, hana madhambi yoyote ile yale. Maana yake wakiitekeleza kikamilifu ni sawa sawa na kama wamezaliwa upya. Lakini pia nitumie fursa hii kwa wale ambao hatujapata taufiki hiyo, Mwenyezi Mungu atupe taufiki nasi katika hija zinazofuatia tuwe miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia kwenda kutekeleza ibada hiyo. Ndugu zangu katika imani, faridhatul hajj, nguzo hii ya hija, walati hiya khamis arkani alislam, ambayo ndio nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu, ni nguzo inayokamilisha zile nguzo tano. Baada ya nguzo ya kwanza shahada mbili, nguzo ya pili swala tano, nguzo ya tatu zaka, ya nne saumu, na nguzo ya tano ni hija. Kwa hiyo ni nguzo ambayo inakamilisha nguzo za Kiislamu. Lakini zaidi ya kuwa ni nguzo ambayo inakamilisha nguzo za Uislamu, ni nguzo ambayo ipo katika mwezi wa Dhulhijja. Dhulhijja katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 12. Kwa hiyo ni nguzo ambayo inakamilisha nguzo za Uislamu, lakini ipo katika mwezi ambao unakamilisha mwaka wa Kiislamu. Sasa baada ya kukamilisha nguzo hii kwa wale ambao wamepata taufiki, na kwa wale ambao tunaiomba taufiki hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fursa ya miaka inayokuja, Mwenyezi Mungu atupe taufiki hiyo. Kinachofuata baada ya kukamilisha nguzo hii na baada ya kukamilisha mwaka wa Kiislamu ni maandalizi ya kuupokea mwaka mpya kwa maazimio. Baada ya kuwa tumekamilisha mwaka, nguzo za Kiislamu zimekamilika, ni fursa ya kujiandaa, lakini na kufanya tathmini katika mwaka ambao tunakwenda kukamilisha. Tulipokosea, basi tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu na madhambi yetu, lakini tuweke maazimio ya kutekeleza vizuri zaidi
maamrisho yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka unaokuja. Yale ya lazima tuyatekeleze na yale ya sunna tuyafanye kwa wingi, taqarruban ila Allah, kwa ajili ya kujisogeza karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ilikuwa kubwa zaidi na ambalo ndio maudhui ya hutuba yetu ya leo, pamoja na kuyatekeleza yale ya kiibada yawe ya faradhi na ya sunna, kubwa zaidi wal muamalatul hasana ma'al akharin muslimihim wa ghairi muslimihim, kuwa na miamala mizuri na watu wengine, sawa sawa wawe Waislamu au si Waislamu, pamoja na kutekeleza ibada za lazima na za sunna. Hili pia ni jambo kubwa sana ambalo mara nyingi kwa bahati mbaya huwa tunajisahau sana katika kufanya miamala mizuri na watu tunaoishi nao. Kwa kuliona hili na kulitambua hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutanabahisha kupitia hadithi nyingi, lakini kupitia hutuba yetu ya leo tutazitaja hadithi chache kuonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutanabahisha juu ya hili la muamala uliokuwa mzuri. Akasema katika hadithi moja, ad-dinul muamala, dini ni muamala mzuri. Ndugu zangu katika imani, tumekumbushana kwamba nguzo ya hija ni nguzo ya 5 inayokamilisha Uislamu. Hizi ni nguzo za Uislamu, maana yake upo Uislamu wenyewe. Shahada, swala, zaka, saumu, hija, hizi ni nguzo ambazo zinausimamisha Uislamu. Uislamu wenyewe ni nini? Ndio Mtume katika hadithi zake nyingi, mmoja anatuambia ad-dinu, dini hii ya Kiislamu ni muamala. Unapokuwa upo vizuri katika zile nguzo za Uislamu, maana yake umejiweka salama na umeboresha mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka uishie hapo, kwamba mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu yawe mazuri, halafu mahusiano yako wewe na wanajamii unayoishi nayo yasiwe mazuri. Ndio maana anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ad-dinul muamala, zaidi ya zile nguzo 5 tunazozijua, dini ni namna unavyoishi na watu. Hiyo ndio dini. Ad-dinu al-muamala, dini hasa ni kuishi vizuri na watu pamoja na kuzitekeleza zile nguzo 5. Katika kulifafanua hili vizuri zaidi, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na maswahaba zake, akiendelea kuwatanabahisha masahaba pamoja na sisi umma mzima, aliwauliza swali. Baada ya kuwa ashasema ad-dinul muamala, dini ni namna unavyoishi na watu, akataka kuwauliza ili leo wamefahamu ninachokusudia kwamba ad-dinul muamala. Akawauliza, atadruna man al-muflis, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika? Qalu, wakamjibu masahaba ridwanullahi alaihim, al-muflisu fina man la dirham lahu wala mataa, aliyefilisika miongoni mwetu ni yule ambaye hana dirhamu wala hana chochote kile. Dirham ni pesa iliyotengenezwa kwa madini ya fedha. Dinar ni pesa iliyotengenezwa kwa madini ya dhahabu. Maana yake hii dirham ipo chini, dinari ipo juu. Tazama jibu waliojibu masahaba, hawakujibu dinar, wakasema ni dirham. Aliyefilisika katika sisi ni ambaye hana chochote, hata pesa ya thamani ndogo hana, sio dinar. Wametaja dirham, maana yake hana chochote huyu, hata senti hana. Hawajasema hana shilingi, wamesema hana hata senti. Huu ndio uelewa wao waliokuwa nao masahaba, na wengi wetu tunafahamu hivyo kwamba aliyefilisika na mtu ambaye hana chochote kile. Sasa kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekusudia kuwaelimisha jambo na kutuelimisha sisi, akawaambia sikilizeni, mumtambue mtu aliyefilisika kiuhalisia ni nani. Akasema
almuflis min ummati, inawezekana huyo aliyofilisika katika maisha ya kidunia, lakini katika umma wangu aliyefilisika, ukweli wa kufilisika, man yati yauma alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya kiyama bisalati, akiwa katika ibada zake za swala yupo vizuri, hana tatizo, swala 5 maisha yake yote alhamdulillah, wasiyamin, lakini na saumu pia vile vile alikuwa yupo vizuri, umri wake wote alipokuwa mukallafu mpaka anaondoka duniani alikuwa yupo vizuri. Mtume anazungumzia siku ya kiyama, yule atakayekuja siku ya kiyama. Maana yake huko duniani katika ibada ya swala 5 alikuwa yupo vizuri, katika ibada ya saumu tokea alipokuwa mukallafu mpaka anaondoka duniani alikuwa yupo vizuri, wa zakati. Lakini kwa wale ambao Mwenyezi Mungu aliwapa nafasi ya kiuchumi na katika zaka pia vile vile alikuwa yupo vizuri. Kataja hayo, haina maana ni hayo tu. Maana yake katika zile nguzo za Uislamu alikuwa yupo vizuri. Lakini Mtume akaendelea kusema, sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angeishia hapa, nafikiri wengi tungeshangaa. Aliyefilisika ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama yuko vizuri katika swala, yupo vizuri katika saumu, yupo vizuri katika zaka. Maswahaba wametega sikio kusikiliza mahalu shahid alipokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha ndio sehemu ya kufilisika watu wengi ni wapi hapa. Lakini mtu huyo siku ya kiyama, Mtume anaendelea kusema, mtu huyo siku ya kiyama atakuja akiwa amemdhulumu huyu, wayati kad shatama hadha, atakuja hali ya kuwa kamtusi fulani, wa kadhafa hadha, na kamtuhumu fulani, wa akala mala hadha, na kala mali ya fulani kwa dhulma, wa safaka dama hadha, lakini akamwaga damu ya huyu, wa dharaba hadha, na akampiga huyu. Haya pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kayataja, si kwamba ni hayo tu. Maana yake huyu hakuishi vizuri na watu. Haya aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ala sabili almithal, kayatolea tu mfano, kamdhulumu huyu, kamteta yule, kamtukana huyu, kamtuhumu yule, kachukua mali ya huyu, kampiga yule. Lakini maana yake ujumla wake hakuishi vizuri na watu. Akaenda mbali zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ukamilifu wa kufilisika kwa mtu huyu, kwamba kwa kuwa ni siku ya kiyama wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakimu aliyokuwa muadilifu, hakuna anayedhulumiwa mbele yake. Hawa wote waliodhulumiwa na mtu huyu mwenye swala 5 vizuri, mwenye hija vizuri, mwenye zaka vizuri, na mwenye saumu vizuri, lakini tu bahati mbaya hakuishi na watu vizuri. Hawa watu wakileta madai yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake atawalipa hawa. Anawalipa vipi? Mwenyezi Mungu atawalipa wadhulumiwa wa mtu huyu ambaye yuko vizuri katika nguzo za Uislamu, wadhulumiwa na mtu ambaye kaboresha mahusiano yake na Mwenyezi Mungu akasahau kuboresha mahusiano yake na watu wanaoishi nao. Mwenyezi Mungu atawalipa, na namna ya kuwalipa ni yale mema yake ya swala, ya zaka, ya saumu, ya hija na mengineyo. Mwenyezi Mungu atachukua malipo yake ya kheri, thawabu zake, akawalipa wanaomdai. Anayedaiwa ni yeye na sio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni hakimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atachukua haki zao hawa kutoka kwa huyu mtu ambaye yuko vizuri katika swala, katika zaka, katika saumu, katika hija, ili awalipe hawa na aoneshe namna gani yeye ni mwadilifu. Isivyo bahati na bahati mbaya, ikitokea mema yake yamekwisha katika kuwalipa ambao hakuishi nao vizuri, lakini foleni wanaomdai ikawa bado ipo na ni kubwa, maana yake sasa utaratibu utabadilika. Ataanza kubeba mizigo ya madhambi yao. Huku ndiko kufilisika.
alikokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umekwenda kwa Mwenyezi Mungu, uko vizuri katika nguzo za Uislamu, katika mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu, lakini hauko vizuri katika mahusiano yako wewe, miamala yako wewe na watu unaoishi nao, wewe ndio umefilisika, kwa sababu mema yako yote watachukua. Na ikitokea uliishi vibaya zaidi, ukuishi nao vizuri, yakaisha mema yako na bado wanaokudai ni wengi, utaratibu unakwenda kubadilika, unaanza kubeba madhambi yao. Waliokuwa hawaswali, madhambi ya kutokusali kwao utabeba wewe. Wao walikuwa na thawabu za kuswali, lakini kwa sababu umewadhulumu na wao walikuwa hawaswali, thawabu zako za swala wamechukua wao, na kwa kuwa umeishiwa thawabu, madhambi yao ya kutokuswali utabeba wewe. Ulijiepusha na ulevi, ulijiepusha na uzinifu, ulijiepusha na ubadhilifu, ulijiepusha na mambo mengi. Thawabu hizi za haya ya kujiepusha na yale ambayo amekataza Mwenyezi Mungu zitakwenda kubebwa na wale ambao hawakuyafanya hayo, na bahati mbaya wakimaliza thawabu zako, madhambi ambao waliyafanya wao kwa kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa kufanya uzinifu, kwa kuwa ni walevi, madhambi yao nakwenda kubeba wewe. Hii ndiyo maana halisi ya kufilisika. Sasa hizi ni tambihi, uzindushi ambao aliufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema ad-dinul muamala, dini jamani ni kuishi vizuri na watu. Alipohisi kwamba inawezekana somo hili halijakaa vizuri, akaamua kufafanua, siku akaamua kuwauliza masahaba waliokuwepo katika jopo la masahaba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza swali hili, ambaye ni mpokezi wa hadithi Abu Huraira. Anasema Mtume aliwauliza, hivi mnamjua aliyefilisika kweli? Niliposema dini muamala mlinielewa kwamba dini ni kuishi vizuri na watu? Ili ukamilike katika Uislamu wako pamoja na hizi nguzo zote hizi, ishi vizuri na watu. Usipoishi vizuri na watu, wewe ndio mwenye kufilisika. Mnamjua aliyefilisika? Aliyefilisika si kati yetu ni yule ambaye hana chochote, sawa, lakini aliyefilisika vibaya zaidi ni yule ambaye yuko vizuri katika mahusiano yake na Mwenyezi Mungu, lakini bahati mbaya hayuko vizuri katika miamala yake na wale watu ambao anaishi nao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla, ala faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena ninawakusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu wale wote wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia hotuba yetu, hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea na imepokelewa na Abdullah bin Amr kuhusiana na swala zima la mahusiano na miamala, ni pale aliposema almuslimu, muislamu wa kweli, muislamu aliyokamilika, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu aliyokamilika ni yule muislamu ambaye wamesalimika waislamu wenzie kutokana na maudhi ya ulimi wake na maudhi ya mikono yake. Watu hawakereki kwa yanayoyasema, hasemi watu, hateti watu, hatusi watu, hatuhumu watu. Huyo ndio aliosalimika. Lakini hachukui vya watu bila ya haki, hachukui vya watu. Huyo ndio muislamu aliyekamilika. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanakamilisha nguzo za Uislamu, kwa maana kuboresha mahusiano yao na Mwenyezi Mungu aliyowaumba, lakini pia vile vile tuwe miongoni mwa wale ambao miamala yao inakuwa ni mizuri kwa watu wanaoishi nao, wao Waislamu au si Waislamu. Muamala mzuri unatakiwa umfanyie mtu yoyote yule, mwanadamu yoyote. Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake, hata akija ambaye sio Muislamu, siku ya Kiyama kama ulimdhulumu atalipwa tu. Usidhani kwamba ni Muislamu tu,
Hata hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man salima almuslimuna, haina maana kwamba waislamu tu, hata wasiokuwa waislamu wasalimike kutokana na ulimi wako, wasalimike kutokana na maudhi ya mikono yako. Ibadallah, inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم نسألك رضاك عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي بن أبي طالب وبقية صحابة رسول الله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة. 103.6 Radio Kibla 10 FM.